Na tumejaribu mimi na baadhi ya wenzangu, tumeshindwa. Kwa hiyo inabidi tukusanye nguvu wote. Wote tukusanye nguvu kwa pamoja. Tukakichukue kile kiumbe. Tukichukua tutakuwa wakubwa, maana mafuta yake ni muhimu katika ulimwengu wetu. Tumekamilika lakini hatujakamilika, ila kuna nyota inatakiwa tuipate. Na ili tuipate, lazima tuchukue kile kiumbe. Tano. Kitu ambacho kinaweza kukuzuru utotoni, inawezekana kikakuzuru tena ukubwani. Na kuhusu iko kiumbe cha ajabu, nishafanya juhudi nyingi sana na kubwa sana, lakini nimeshindwa kukidhibiti na kukiweka mkononi. Kwenye hilo nahisi niwaachie nyinyi kwa sasa. Nahisi kama nitakuwa siko sawa. Sawa, mimi nafikiri tumeelewa. Tuzikusanye nguvu kwa pamoja, alafu tuje tumfuate yule mtoto. Cha kuokota sio cha kuiba. Huyu leo halali yangu. Nyama ya mtoto. Wewe vipi dada? Umefuata nini hapa? Na hayo mavazi yako vipi? Chawi mkubwa wewe. Binti mdogo nawanga. Hem, tokee hapa. Jamani, mnawanga hata mchana? Wewe mtoto, umenifanya nini? Mbona nguvu zangu zimenishia? Siwezi kuondoka. Wewe mtoto, mwanga mkubwa wewe. Hem, toka hapa. Hem, twende mwanangu. Karibuni. Asante. Mkunga, nimekuja kwako. Nina matatizo. Matatizo gani? Yaani hapo kwangu naona vitu vya ajabu. Vinamzonga sana mtoto wangu. Nimeona hayuko salama kabisa. Nimeamua kumleta kwako. Akae hapa, labda anaweza kawa salama. Sawa. Ila hayo yanayotokea kwako ukiwa na huyu mtoto. Na mimi pia huwa inanitokea hivyo hivyo nikiwa na huyu mtoto. Hivyo basi cha kufanya, utamwacha mtoto hapa, lakini utamwacha kwa muda. Lakini cha kukushauri zaidi, wewe mtafute Sengo. Alafu Sengo amtafute mganga Mwakatobe. Nafikiri hilo swali litakuwa limeisha. Sawa, nimekuelewa. Naomba nimwache tu hapa kwa muda nikamtafute Sengo. Sawa. Jadu, ukae na mkunga vizuri, usimsumbue. Sawa mwanangu. Mama, bye. Haya mwanangu. Haya.
nisaidie! Tombi, vitu ya mana zimituaji. How are you? Shida nini? Mkuu, mina matatizo. Eleza shida. Talk, talk, talk. I'm listening to you, talk. Mi mwakangu umeshafika wa kutoa mtoto. Lakini kila ninavyojitahidi nataka kumtoa yule mwanangu wa mjini na ameshakuja yuko hapa kijijini lakini inashindikana. Sasa wakuu wamekasirika wanataka kuja kuniua mimi wakati tunashindwa kumua mtoto wangu. Lakini tukaja kugundua huku na huku katika uchunguzi wangu nikamchezea chezea michezo akaja akanionyesha ana irizi kapona makatobe. Mimi kila siku nawaambia tumieni wife material in your husband. Nakuwa na maana yangu kuambia vitu kama vile. Kwa nini mnafanya vitu tofauti? Eh? Sina kaa kila siku na jopo lako nawaambia fanyeni vitu kwa akili, tumieni akili. Eh? Kwa nini mnashindwa kutumia akili? Why? And why are you doing that? Eh? Kuna maana gani ya mimi kuelekeza vitu na mvifanye? Nikuache uliwe sasa? Nikuache. Kuzifanya hivi. Acha woga. Cheka kwa Kiingereza, cheka. Hey, hivyo ndio Waingereza wanavyocheka. I will help you very careful. Nitakusaidia vizuri tu. Asante mkuu. Nitakusaidia. Nataka twende tukaile nyama. Nyama kwa Kiingereza inaitwa meat. Tunamla nyama, tunampiga meat. Sema tunampiga meat. Tunampiga meat. Hey, let's go. Twende. Ndio huyo mkuu. Ha. Kumbe this boy. Young boy. Wewe ndio unaisumbua taasisi yetu. Eh? Alafu mama, mbona kanyama kenyewe hata kwenye ulimi akafiki? What is this? Eh? Ndio huko. Aka. Ndio huyo mkuu. Kwa hiyo mama, baada ya kunishindwa umeenda kutafuta usaidizi, si ndio? Ndio. Zavari. Umekwisha. Lazima tukule nyama senko. Mkuu wangu ana mchezo. Mkuu, fanya kazi yako. Hey. Utakula ili tule ama utaliwa ili uliwe? Sasa. No need of explanation. Marefu, manini mafupi tunanyoosha chini. Do you understand me? I say down. Down. Mother, Unamfanya nini Sengo? Hamuwezi kumfanya chochote matango nyanya pilipili yoki tungunye. Hamuwezi kumla nyama Sengo. Mimi nipo na tagi ubavu. Mtoto mdogo tu. Aniwezi kivyo vyote vile. Chefu, we mama ukomi na uchawi. Ngojeni ni waonyeshe. Ngoja na sisi tukuonyeshe. Una lolote mchumba tu wewe. Wewe mbibi tu. Unanitupia uchawi, umenipiga kimbola, unanchafua. Pamba kama hii, utainunua. Ngoja ni kuonyeshe. Matango nyanya pilipilio. Chini chali, kula chuma hicho. Na webwege unajifanya wewe, utaki kuacha uchawi. Ngoja ni kuonyeshe. Kwenda. Limebakia domo kapuchi. Chefu, mama mtu mzima unaendekeza uchawi. Na nawatoa uchawi kuanzia leo. Hawatakuwa wachawi. Chefu, hapo uchawi kwisha. Hamna uchawi. Gwiza ndota. Kwisha bali yao. Miaka ya kobe. Hamna uchawi wowote. Kwa hiyo mganga Makatobe anataka kusema kwamba hawana nguvu za giza tena. Hawana.
hawana nguvu za giza, wala nguvu za kiume, wala nguvu za kike. Hawana nguvu zozote hao. Nimewatoa nguvu za giza. Unajiita mkuu wa wachawi, we mchumba tu, Zuchu. Gigi mami. Cheki mama yako, juso limemshuka shuu. Ovyo, acheni ushirikina na sasa hivi uwanga nimewatoa. Hamna ujanja. Au niwazalilishe. Mganga Mwakatobe, kama wao walikuwa wananyanyasa wenzao, wanatesa wenzao, basi hakika leo lazima mzalilike. Ita wananzengo. Wananzengo! Majirani! Nisikilize, nisikilize. Mimi ya mlaiki wa faza, mimi ni kama baba yako. We, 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 koma, koma! Udugu, unasikia huyu? Wewe, kumbi wachawi na wenyewe wanazini. Wanaendekeza mahaba. Sita kwa sita, kwichi kwichi. Wewe usimama mtu mzima huyu. Mnaangaika kishirikina, unanengeneka na miuna uzazi. Unanengeneka na miuna kwa chika. Umalaya, tukuoga. Sengo, kumbuka mi mama ako. Nifanye hivyo, Sengo, mi mama ako. Sasa naita wanazengo mzalilike. Majirani, wanazengo. Kuna mizombi tumeidaka michawi. Na nimeandoa uchawi. Sisi ni maafisa wa polisi kutoka kituo cha kati. Mwenyekiti, unatuhumiwa na jeshi la polisi kwa kuuza madawa ya kulevya, miadarati. Unaharibu vijana, eh? Mwenyekiti, unauza mabange kutoka vijiji tofauti tofauti, mabange na mabange. Yaani wewe. So huyo afande hapo, hapo wili hao. Hapo wili hao. Nisikilizeni basi kwanza, nisikilizeni. Nitafanya vitu hapo mkashanganyikiwa. Hebu niacheni bwana. Au niayuke muone. Oya we. Usitutishe. Serikali haiamini uchawi. Na hapa ipo. Mkamateni tuondoke naye. Asiwatishe. Ana lolote hapo, nimemtoa nguvu zote. Ana nguvu za kike, ana nguvu za kiume, wala nguvu za giza. Afande Maku, mpelekeni huyo akaliwe na nyapara. Nisikilizeni, nisikilizeni. Mimi sina uwenyekiti wa hivyo, sina huo uwenyekiti wa hivyo. Yaani kiwango hiko cha flyover si. Ana nguvu za kiume. Nenda ninaye mchumba huyo. Sengo, mama yako nimekwisha mtoa uchawi. Hana uchawi wowote hapo. Amebakia domo kaa pochi linalia tu. Kama limecholwa. Umeumbuka juso limekushuka shu. Mimi naondoka Sengo. Mimi na go. Lolote litakalotokea nitakuja kukusaidia udugu wangu. Mimi na go. Sengo, Sengo, same mwanangu, same amesudi tena Sengo. Nisamee mwanangu Sengo, nisamee. Basi natosha. Manahebe, swadida kabisa. Sasa jamani, tumemaliza nyama ya mwanangu. Msimu wa kwanza. Sawa, tumepiga episode ya kwanza mpaka 15. Alafu tunaweka breki. Tunapumzika kidogo, tunakuja kupiga msimu wa pili tena nyama ya mwanangu. Sawa, itaendelea. Tumemaliza, tumepumzika kidogo, baadaye itaendelea msimu wa pili. Kwa laa zenu, kaeni mkawa kula. Kuna mavitu mengi mengi hapa katikati kabla ya msimu wa pili. Sawa baba. Ehe. Au unasemaje mamtu? Nini? Nani nani? Pajambe. We. Eh? Sijenga kufanya. Heshima heshima. Eje. Endelea kuwaeleza. Nyama mwanangu. Ndio nyama mwanangu. Kama kawaida mashabiki zetu, endeleeni kuwa na upendo na sisi, endeleeni kutusapoti kwa ukubwa zaidi, bila nyie sisi kufika ni ngumu. Nyama mwanangu, msimu wa kwanza, tumeufunga vizuri na episode 15 za kibabe. Ila msimu wa pili, utakuta vitu vya kibabe zaidi. Nadanganya baba? Swadida kabisa. Kwa hiyo msisahau kushare, kulike na kusibusibu. Kunini? Kusubscribe wege. Kala kaka, ndio. Sawa. Kusubscribe. Sema kusubscribe. Kusubscribe.
kusubscribe. Ukinipiga huko akili zinatoka kidogo. Na kutekenya. Na natekenyeka. Na ngikutekenya wanekenyeka. Kusubscribe. Usisahau kusubscribe. Marhaba. Ili mradi tuendelee kuishi. Bila nyinyi sisi kufika tuwezi. Kuiba sio kama hatuwezi. Wewe uwezi kuiba? Eh, mimi siwezi. Ah, wewe unaweza. Sana tu nakuweka mjini. Baba, tuendeleeni kutufuatilia kwa umakini zaidi na kwa upendo zaidi. Asanteni sana, endeleeni kukaa na kuangalia kitu kipi ambacho tunakifanya kwa sasa hivi wakati tunapumzika kutafuta msimu wa pili wa nyama ya mwanangu. Ila dole, kuna kitu pendwa kinakuja. Dole. Nakupa dole kwa kuangalia nyama ya mwanangu. Na mimi nawapa dole washabiki kwa kutuelewa. Dole. Asanteni sana. Ewe na mambo vipi? Langu jina ni Shedafa 96. Nilikuwa kameramani na editor wa series ya nyama ya mwanangu ambayo imeruka kwenye chaneli hii hii ya Mwakatobe. Au sio bwana? Tumefanya poa sana. Lakini kufikia hapa tulipofikia, tunaomba tuishie hapa ikiwa ni msimu wa kwanza tunasema wa hii nyama ya mwanangu. Tunapumzika kidogo, tunafanya ya kufanya, tunaweka mambo sawa, alafu baadaye tunarudi kwa nguvu zaidi kuitafuta kutafuta msimu wa pili wa nyama ya mwanangu. Oya mwanangu. Oya, waambie na wanao kwamba msimu wa pili wa nyama ya mwanangu itakuwa bam kubwa. Yaani itakuwa hatumi mtoto dukani. Tukae kwa kutulia tukiamini kwamba sisi tunawajali na kwa sababu na nyie pia mnatujali. Sisi huwa tunaamini, ametoka kusema director hapa. Huwa tunaamini kwamba wasanii bila mashabiki ni hamna kitu. Kwa sisi uwepo wenu kwetu tunauthamini sana na tunaamini kabisa nyinyi ndio mnatufanya tunakuwa hapa tulipo. Mimi nilicheza sini kadhaa, lakini kwa muda mwingi sana nilikuwa nyuma ya kamera, lakini nilikuwa pia editor. Kwa hiyo hivi vyote ulivyoviona tokea episode ya kwanza, basi mikono yangu imehusika kwa nafasi kubwa sana, au sio bwana? Kwa hiyo Mungu awabariki sana kwa kutusupport. Kikubwa tusichoke kusubscribe hii YouTube channel ya Mwakatobe kwa sababu kuna vingi vizuri na vitamu vinakuja. Kwa mfano hapa tunapumzika kidogo kwa ajili ya kuweka maandalizi kwa ajili ya msimu wa pili wa nyama ya mwanangu. Lakini kuna kitu kingine, kigongo kingine kinakuja, tumeshakiandaa. Hivi karibuni utashuhudia kigongo kikali kabisa kitakachokuja kuruka kwenye channel hii hii ya Mwakatobe. Oya, unakosaje sasa? Stay tuned. Ndio hivyo hivyo na hizi. Stay tuned au tukaa kwa kutulia. Mzigo unakuja huyo hapa. Ciao.